Serikali inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu hatima ya wanafunzi wa grade ya 6 ambao wanatarajiwa kufanya mtihani wao wa kitaifa baadaye mwezi huu chini ya mtaala wa umilisi na utendaji almaarufu CBC. Waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu jana alisema kuwa Rais William Ruto ndiye atatoa mwelekeo iwapo wanafunzi watajiunga na sekondari au wataelekea darasa la 7 kurejea katika mfumo wa 8-4-4. Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa mwezi ujao. Kati ya masuala ambayo tunajikuna kichwa ni watahiniwa wa grade ya 6 ambao wanatarajiwa kujiunga na sekondari tangulizi. Nina hakika jopo kazi lililoundwa kubaini ufaafu wa CBC litatoa ripoti ambayo itagusia suala hilo kwa rais baada ya muda wao wa miezi 6 kutamatika, akasema Bwana Machogu.